wekeza kidogo, makato yake kidogo, faida yake sidogo, mafao yake kiboko. Hifadhi ya jamii ni haki na ni wajibu. Karibu katika kipindi cha Ijue NSSF, ambacho lengo ni kukupa wewe mtazamaji elimu ya hifadhi ya jamii, hususan majukumu na huduma zinazotolewa na NSSF. Wiki hii tunaangalia mkutano wa mkurugenzi mkuu wa mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF, Masha Mshumba, alivyokutana na kuzungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa idara ya habari Maelezo jijini Dar es Salaam, kwa lengo la kutoa taarifa ya utendaji kazi wa NSSF kwa mwaka wa fedha 2022-2023, huku taarifa hiyo ikibainisha vipaumbele na mipango mbalimbali katika kuhakikisha kuwa NSSF inaongeza idadi ya wanachama na michango, kwani kwa kufanya hivyo ni ishara ya uendelevu na kuimarika kwa mfuko na kuwa na uhakika wa kulipa mafao kwa wanachama. Kurugenzi mkuu wa NSSF anaanza kwa kuelezea vipaumbele vya NSSF. Moja ni kuongeza wanachama na michango. Hili ni jukumu moja la msingi na ndio maana linakuwa kipaumbele chetu siku zote. Kwa mfano, tumejipangia kuandikisha wanachama wapatao 333,478. Sasa hilo ni ongezeko la 34% ukilinganisha na wanachama 233,643 ambao tumewaandikisha katika mwaka wa fedha wa 21-22 ambao uliisha tarehe 30 Juni 22. Na linalenga kuhakikisha kwamba mfuko unaendelea kukua, na si tu kukua lakini unakuwa endelevu. Ili basi tuweze siku zote kutekeleza lile jukumu letu la msingi la ulipaji mafao. Katika kufanya hivyo, tunaweka udhibiti katika jambo zima la kukusanya michango, hasa kwa kuhakikisha kwamba taratibu zetu za ukaguzi, ile mifumo ya ukaguzi tunaiboresha, na hasa kwa kutumia siku hizi tehama. Hilo ni jambo ambalo tumejiwekea mkazo ili kuhakikisha kusema kweli kwamba tunakusanya kile ambacho tumetarajia, na baadaye nitawaeleza jinsi ambavyo katika hilo tumefanikiwa. Hasa katika mwaka uliopita tumeweza kukusanya michango ambayo hata ilizidi bajeti yetu. Lakini pia tunaboresha njia za kukusanya na kuwasilisha michango kwa kutumia mfumo huu wa GPG, ambapo wanachama wetu wanawasilisha sasa michango kwa kutumia mfumo wa kielektroniki wa malipo ya serikalini, yani GPG. Kingine cha muhimu sana ni kuboresha huduma sasa kwa ujumla. Ni kuhakikisha kwamba tunapunguza, pengine kuondoa kabisa swala la malalamiko haswa kwa huduma ambazo tunazitoa. Tumejipangia kuboresha hilo haswa kwa matumizi ya tehama ambayo yanarahisisha utendaji kazi, lakini pia tumejiwekea mkakati wa kutoa mafunzo kwa watumishi wetu, lakini pia swala la kubadili utamaduni uendane zaidi na swala la kuzingatia kazi, kwa sababu ndio jukumu letu kwa kweli kubwa. Wanachama hawa ambao wametuweka katika ofisi hizi wanatarajia huduma nzuri kutoka kwetu, na sisi hilo haswa ndio tunalotazamia. Na kwa kufanya hivyo basi, ndio maana tumeweka kipaumbele pia si tu katika matumizi ya tehama, lakini kubadilisha utamaduni wa sisi wafanyakazi. Matarajio yetu ni kwamba tukiweza kutimiza haya, basi huduma zitakuwa bora, tija itaongezeka, na mapato ya mfuko yataendelea kuongezeka kama ambavyo mmenisikia nikielezea jinsi ambavyo tumeweza kuvuka malengo katika mwaka wa fedha uliopita. Katika mwaka wa fedha 2022-2023, mfuko unatarajia kukusanya michango ya shilingi trilioni 1.62, ambapo shilingi trilioni 1.60 zinatarajiwa kukusanywa kutoka kwa wanachama wa sekta binafsi, na shilingi bilioni 15.12 zinatarajiwa kukusanywa kutoka kwa wanachama wa sekta isiyo rasmi. Makusanyo hayo ya michango ni ongezeko la 13% ukilinganisha na makusanyo katika mwaka wa fedha ulioishia mwezi Juni 2022.
na hivyo kufanya mfuko kuendelea kutekeleza jukumu lake la msingi la ulipaji wa mafao, ambapo katika mwaka wa fedha 2022-2023 mfuko unatarajia kulipa mafao yenye thamani ya shilingi bilioni 828.91, ikiwa ni sawa na ongezeko la 26% ukilinganisha na shilingi bilioni 659.76 ambayo ililipwa mwaka wa fedha ulioishia Juni 2022. Mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshumba anaendelea kutupitisha katika kufahamu hilo. Tumejipangia kukusanya trilioni fedha za Kitanzania hizi shilingi trilioni 1.62. Na jambo hili ukilinganisha na michango ya kiasi cha shilingi za Kitanzania trilioni 1.42 ambayo tulikusanya katika mwaka wa fedha uliopita 21-22 ambao uliishia tarehe 30 Juni. Na nimeeleza kidogo kwamba makusanyo haya ya trilioni 1.42 yamezidi bajeti ambayo tulikuwa tumeipanga katika mwaka uliopita. Mwaka uliopita tulijipangia kukusanya shilingi za Kitanzania trilioni 1.38, lakini tumeweza kuzidi hiyo. Na mimi kwa kweli nitumia nafasi hii kuwapongeza bodi ya dhamini, lakini watumishi wenzangu kwa jinsi ambavyo wameweza kulisimamia hili. Lakini pengine zaidi ya yote limechangiwa pia na ile hamasa ya kuvutia wawekezaji ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akitilia mkazo tangu aingie madarakani, ili tuendelee kutekeleza jukumu la msingi lile la ulipaji wa mafao. Kumbuka mafao haya mengi pia ni ya pensheni ambayo watu wanalipwa mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu anawaita mbele ya haki. Katika swala la ulipaji wa mafao, tunatarajia kwamba katika mwaka huu wa fedha tutalipa mafao takriban bilioni 828.91, na hilo ni ongezeko la 26% hivi ukilinganisha na mafao ya bilioni 659.76 ambayo tumelipa katika mwaka wa fedha ulioishia 30 Juni 2022, yani mwaka wa fedha 21-22. Lakini tumejiwekea mikakati chini ya udhibiti na uimarishaji wa mifumo yetu kuhakikisha kwamba mafao haya tunalipa ndani ya muda ambao unakubalika kisheria. Hawa regulators wetu, wasimamizi wa sekta ya fedha ya jamii, yani ofisi yetu ya Waziri Mkuu pamoja na Benki ya Tanzania, wanatuangalia katika hilo. Tunatakiwa tulipe mafao ndani ya siku 60 kwa mujibu wa mwongozo wa regulator, baada ya mwanachama kutoka na akiwa na sifa za kulipa mafao. Jukumu hilo tumeweza kulitekeleza vizuri kabisa kwa wale ambao wametimiza taratibu zote za ulipaji wa mafao. Mtazamaji, kumbuka kuwa ili kuendelea kuongeza thamani ya mfuko, uwekezaji katika maeneo yenye tija ni jambo linalohitajika kutekelezwa kikamilifu kupitia mikakati mbalimbali ambayo itaongeza ukwasi. Katika mkutano na waandishi wa habari, mkurugenzi mkuu wa NSSF Masha Mshomba anasema kuwa mfuko umejipanga kuongeza thamani ya mfuko hadi kufikia kiasi cha zaidi ya shilingi trilioni 7 kwa mwaka wa fedha utakaoishia Juni 2023. Ili kufikia malengo hayo, mfuko utaendelea kuwekeza katika maeneo yenye tija. Katika mwaka huu wa fedha tulionao sasa ambao utakwenda mpaka 30 Juni 2023, tutategemea thamani ya mfuko iwe zaidi ya trilioni 7. Na ni kwa sababu ya kasi ya ukuaji sasa ambayo imeongezeka hasa katika miaka ya karibuni. Na ongezeko hilo basi litaenda kadri ambavyo tunakisia, kwa kweli itakuwa ni shilingi trilioni 7.3. Sasa ongezeko hilo ni 18% ya thamani ya mfuko ambayo iko tarehe 30 Juni 2022. Ni ukuaji mzuri, mkubwa, unaridhisha, na mwisho wa siku unatuletea faraja kwa maana ya kwamba swala la ustamilivu wa mfuko unakuwa ni la uhakika. Kama ambavyo nimeeleza awali, mifuko hii ya hifadhi ya jamii mwisho wa siku ni lazima iwe stahimilivu. Mwaka huu wa fedha 2023 vile vile tumeweka kipaumbele katika kuhakikisha kwamba tunawekeza katika maeneo ambayo ni salama. Uwekezaji mwingi sasa unajikita katika yale maeneo ambayo ni salama zaidi kwa mfuko. Lakini najua baadhi yenu mnafahamu tuna miradi yetu ya muda mrefu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo haijakamilika. Kwenye mwaka huu wa fedha tumejiwekea malengo ya kukamilisha miradi hiyo.
Miradi hiyo ni pamoja na mradi wa jengo la biashara kule Mwanza, jengo kubwa la biashara kule Mwanza ambalo sasa hivi kwa maana ya ujenzi limefikia 74%, lakini tunatarajia katika mwaka huu wa fedha litakamilika na litaanza kuingiza fedha. Tunatarajia kukodisha lile kwa watu ambao watalitumia kama hoteli. Tena hoteli yenyewe ni ya nyota 5. Ukiacha hilo, kuna jengo liko Mzizima pale, nafahamu wengi tunalifahamu, na lenye ni la muda mrefu, lakini mwaka huu tumejiwekea malengo ya kulikamilisha. Litatumika kama sehemu kama makazi, lakini sehemu pia kama sehemu ya kukodisha hoteli. Na kwa ujumla wake limekamilika zaidi ya 84%. Kwa hiyo lenye hata kabla ya mwezi Juni mwakani tutazamia kwamba litakuwa limekamilika vizuri. Lakini pia tuna miradi yetu ya ujenzi Kigamboni pale, tuna mradi wa Dungu, Watoa Ngoma na Kijishi. Yote hii pia tumedhamiria kuikamilisha katika mwaka ujao wa fedha. Tuna nyumba pale za kupanga, za hata kununua kwa mtu anaweza anataka kununua. Na niseme kwamba kwa ujumla wake sasa katika swala zima la uwekezaji, ule uwekezaji wetu wote wa jumla tunatarajia katika mwaka huu wa fedha mpaka kufikia hiyo Juni 23 uwekezaji wote wa NCCF utakuwa na thamani ya shilingi trilioni 6.1, na hilo litakuwa ni ongezeko la 17% ukilinganisha na uwekezaji wa sasa hivi. Jumla tunapozungumzia jumla uko trilioni 5.2. Katika kuhakikisha jamii inafahamu umuhimu wa hifadhi ya jamii, hasa kundi la wananchi waliopo katika sekta isiyo rasmi, mfuko unahakikisha jamii hiyo inapata elimu ya hifadhi ya jamii ili waweze kujiunga na kuchangia katika mfuko, kwa sababu huduma za hifadhi ya jamii ni haki na kinga dhidi ya majanga mbalimbali yanayosababisha upungufu au kuondoa kipato kwa kila mmoja wetu. Masha Mshomba anatumia fursa ya kukutana na wanahabari kutoa wito kwa jamii kujiunga na kuchangia katika mfuko kwa faida yao wenyewe na wategemezi wao. Binadamu tumeumbwa kwa maana kwamba inafika mahali hata kama Mwenyezi Mungu anakuweka sana, lakini unakuwa mzee, uwezo wa kufanya kazi unakuwa haupo. Lakini kwa bahati mbaya unaweza hata ukapata ulemavu, unaweza kutokana na kazi au usitokane na kazi, lakini ulemavu ambao utashindwa kukuwezesha kufanya kazi. Na wewe ni mtu mzima, una watoto wanakutegemea, una ndugu wanakutegemea, utafanyaje? Lakini kama umejiwekea hifadhi kupitia mifuko hii ya hifadhi ya jamii na hususan NSSF katika kwa wale walio katika sekta sio rasmi, basi wewe utachekelea tu, kwa sababu lile pato ambalo ulikuwa unapata unapokuwa una nguvu za kufanya kazi utaendelea kulipata kwa kuhudumiwa na nini? NSSF. NSSF ndio mkombozi wao. Na hata wale walioko katika sekta ya binafsi. Kwa kutambua umuhimu wa sensa ya watu na makazi kwa taifa letu la Tanzania, Mkurugenzi mkuu wa NSSF, Masha Mshomba, anatoa rai kwa watumishi wa mfuko, wanachama na Watanzania kwa ujumla kujitokeza na kushiriki katika zoezi la sensa ya watu na makazi linalotarajiwa kufanyika nchini tarehe 23 Agosti mwaka 2022, na hivyo kuiwezesha serikali kupanga mipango muhimu kwa maendeleo ya taifa. Kama mnavyofahamu, mwaka huu na hususan tarehe 23 haiko mbali kutoka sasa, mwezi huu tutakuwa na zoezi la sensa. Na lengo la zoezi hili kama ambavyo tangaziwa kwa serikali na tukiongoza na Mheshimiwa Rais mwenyewe, ni kuwezesha serikali kupata taarifa sahihi za demografia, kiuchumi, jamii. Yote haya yatawezesha sasa serikali na wadau wengine kupanga kwa usahihi mipango mbalimbali ya maendeleo kwa taifa letu. Kwa hiyo ni shughuli ya muhimu hii, tusisitize Watanzania wote wahesabiwe siku hiyo ya 23 mwezi Agosti. Na mimi mwenyewe kama mkurugenzi mkuu wa NCCF ninatoa rai kwa kweli kwa watumishi wenzangu wote, wanachama wa mfuko wa NCCF na Watanzania wote kuhakikisha kwamba tunajitokeza kwa wingi wote siku hiyo ya 23 mwezi Agosti, ili basi tuhesabiwe na hatimaye kuwezesha serikali yetu kutimiza wajibu wake kulingana na mahitaji na idadi sahihi ya Watanzania. Serikali imefanya mambo mengi katika kipindi hiki kilichopita kama ambavyo tumeona. Sasa tuwape nafasi basi waendelee kwa kweli kutuhudumia kwa ufanisi zaidi, na tutakuwa tumewapa nafasi hiyo endapo wote tutajitokeza kuhesabiwa. Bila shaka umepata fursa ya kufahamu mipango ya utendaji wa mfuko
kwa mwaka wa fedha 2022-2023 ambayo imewasilishwa na mkurugenzi mkuu wa NSSF kupitia mkutano wake na wanahabari uliofanyika katika ukumbi wa idara ya habari Maelezo jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu bure namba 0800 116 773 au tuandikie kupitia barua pepe yetu customercare@nssf.go.tz au unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.nssf.go.tz na vile vile unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii @nssftanzania. NSSF tunajenga maisha yako ya sasa na baadaye. Karibu tukuhudumie.